Coracoat. Ask the experts. Kenya's Gold. Good evening, viewers. Thank you so much for choosing to join us this brand new week. We are live, large, recharged, and in charge, ready to unpack all matters agriculture. Tere, how are you? How was your weekend? Salama kabisa. Umepotea? Kusema tu ukweli. I'm back. Ni lini? When is it tulikuwa? Siku kuona. Thursday ulikuwa. Tuna tu wiki yote kusabu ukwepo. All right. Habari yako? Good. Uko salama? Good to see you. Na furahi pia kukuona. Good to see you, Terer. And of course, it's very cold lately. The rains are raining, but that's a good thing. Wakulima tunataka mvua. Muhimu sana. All right. Now, in the agricultural sector, a lot of things are happening, including maize farmers dissatisfied with the current prices of maize, pushing others to reduce the acreage of land that they do have under maize farming. And we do also have some tea farmers in Meru very unhappy with the current bonus payment system, among other challenges. Now, welcome to the show that listens to the farmer every single day. And with the help of experts, we seek solutions to the challenges they're in, including some of the challenges that we have just mentioned. Once again, very many thanks for joining us from whichever part of the country that you are watching us from. We do have a nice show lined up for you. My name is Violeta Ngina. Jina langu ni Emmanuel Terer. Habari za wakati unaamini uko salama kabisa. Tunapitia changamoto ya baridi, umesikiza Ngina akisema hivyo, lakini nakusihi ujipe nafasi ya kutafuta joto popote ulipo, kwa sababu tunakuhitaji sana kama mwanafunzi wetu. Usije ukatatarika kutokana na baridi hii, lakini najua kwamba kama kawaida utakuwa umeshikilia kalamu yako, karatasi, ili uandike twende tutekeleze baadaye. Taifa la Kenya tunahitaji vyakula, hivyo basi kwako ni kujitosa katika ulingo huu kima somaso. Ushike kalamu, karatasi, uandike, utekeleze baadaye. Ngoja kabla uendelee. Unajua jana napita mahali ni natembea tu. Sasa watoto karibu wanne wakatokea. Guess what they did? Ni kusema me. Oh, like the sheep. Kwamba hii promo ya me ndio. All right, they need to tune in every single Wednesday to learn so much about sheep. Now, moving on to the agenda of the day. Mondays for the last couple of weeks, we have been focusing on flower farming in Kenya. Now, flowers do play a very crucial role when it comes to earning the country revenue. Given that we are the fourth largest exporters of cut flowers in the world after Netherlands, Colombia, and Ecuador. Now, for us to be ranking that high and be among the big players when it comes to flower production, there are farmers who are putting in the work, and those are the people that we are focusing on. Now, to kickstart the show, we are going to be learning so much from our farmer from last week all the way in Limuru, who will also be dropping some more gems today on what you need to do when you get into flower farming. Take a look. Najua tumetembea na wewe, tukaona maua yanapendeza kweli kweli kule sokoni, lakini safari yenyewe tunaanzia wapi? Hapa nimekuja shambani. Ajili kubwa ni kukufunza wewe kuhusiana namna tunapanda maua yetu hapa. Soma na mimi, shikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleze baadaye. Napenda kazi yako baba, yeah. Unajituma sana. Okay, asante. So yale mbolea, mtu ambaye anakusikiza wakati kwa bahati nzuri ukasema kwamba unatoa kwa wanyama ama mifugo wako. Je, wewe unatoa wapi hasa katika shamba lako? Hii sasa hii mbolea. Hii mbolea sana nanunua kutoka huko Masaini. Kwa maana anakuwa na mbolea mzuri sana. Okay. Ya ng'ombe na buzi. Oh. Na hiyo inakuwa borea sana kwa mashamba. Okay. Nafikiri tutapanda, tutajaribu kupanda hapa. Okay. Tutatumia hii moja kama hii line hata ikiwa hapa.
Okay. Tumie hii line. Sawa sawa. Nitakuonyesha. Hapa nilikuwa nimetayarisha mm-hmm. na kuko na borea. Mm-hmm. Sasa ni naiko kamtaro. Mm-hmm. Sasa ni kuanza kutoa seedling moja moja mm-hmm. na kupanda. Unakata okay. tu shimo namna hiyo. Okay. Alafu mm-hmm. nashika mumea yako. Mm-hmm. Hiyo iko tayari sasa. Okay. Haitaki kushidiliwa sana. Mm-hmm. Kwa maana iko na haitaki na una distance ya hapa mumea kwenda kwa ile nyingine mm-hmm. kitu kama futi moja. Mm-hmm. Mm. Unatumia unaweza kutumia futi. Mhm. Alafu kama macho yako tu kama umezoea. Macho unajua ukiwa unapanda mara mingi mm. utakuja hata kuzoea kujua futi moja ni wapi. Okay. Yeah. So kuna shida hapa. Mm-hmm. Nina shida moja nataka unieleze. Mizizi hapa imetatwine. Okay, hiyo mizizi ikiwa mingi vile kama hii, mm-hmm. sasa unaanza kutoanisha. Mm-hmm. Hapa unakuwa na seedling mingi. Mm-hmm. Hiyo ilikuwa kwa moja, mm-hmm. mbili, tatu, mm-hmm. ine. Sasa hapo, ehe. Ni kulingana na ile cutting yako ulishomelea vile itatoa. Okay. Yeah. So ukitoa na itoe mizizi usiende ukaweka yote mahali moja. Bana tenganisha. Okay. Ni kipi ambacho kinaweza changia ile cutting yetu itupatie miche mingi hivi? Hiyo ni kulingana na mahali ya odi uko the north. Hizo baadhi vile ziliko. Yeah. Hiyo first sana ukajua ati ni kitu gani kilifanyika ni kulingana na size ya hiyo kitu kwa so, mara kakiwa kadogo itatoa tu kitu kidogo. So wakati ikifanyika hivyo ni bahati kwa mkulima. Ni bahati kwa mkulima. Okay. Yeah. Sawa sawa. Tuendelee basi. So acha nijaribu pia. Panda. So ni kuja hapa? Kuja hapo. Saidie nimetenganisha tayari. Kwa hiyo napenda sana namna shamba lako lina rutuba na una tayari na ni safi sana. Shamba lako ni safi. Mbona umuhimu wa kufanya usafi katika shamba lako? Ni vile tu unataka shamba lako liwe. Mm-hmm. Kwa maana wale watu hata wananisaidia kwa kazi, naambia mm-hmm. kila mtu akitoka hapo mm-hmm. make sure mahali amefanya kazi mm-hmm. iko safi. Okay. Hii ni ndogo baba. So wakati kiwa ndogo, si ndogo? Si ndogo. Oh, okay. Hata ukiangalia. Yeah. Si ndogo. Sawa. Sasa tuende tena next hapa. Mm. Na kwa mtu ambaye anafuatilia vile vile ataona katikati hapa kuna ua hapa na kuna ile tuliweka ya kwanza tukianza kabisa na hii nyingine. Na hiyo nyingine. Hakuna hatari ambayo itatokea wakati tunachanganya maua katika line moja. Hakuna hatari itatokea. Kwa maana hata unaweza kuweka hapo lakini ukiona kama kuna hatari itatoka unatengeneza mahali nyingine, unatoa ile iko hapo unapanda mahali nyingine. Sawa sawa. So hii tunatupa kwa sababu ili kwa cutting. Hiyo inatupa. Okay. Sawa sawa. Sasa wewe wakati wa holidays kama hizi sasa watoto wako wanakuja kusoma hapa? Hata walikuwa hapa siku nyingine. Na niwaambia hata nataka hata hawa. Wakati mwingine wanakuja tunafanya nao. Okay, hawa ni wajukuu sasa . Wajukuu, hawa ni wajukuu. ni watu hata wakitaka sasa ku Lakini ukiona wako na morali ya kutaka kufanya ukulima? Hata mimi hiyo inanipendeza sana. Oh, okay. Mm. Ile motivation wako nayo Inanipendeza sana. So, kwa bahati nzuri tuliona ile ya kwanza. Yeah. Tunaweka kama bud. Yeah. Hii ni hivi. Na je, kuna maua mengine ambayo tunaweza panda lakini mtindo ni tofauti? Maua yote yanapandwa hivi. Na yote karibu ni hali tu tuko na hiyo ya bulbs, tuko na hii nyingine ya cutting. Hiyo mbili. So ni aina mbili tu umepanda. Okay. Kuna nyingine ya kupanda. Sawa sawa. Kuna mtazamaji ambaye anakutazama baba na angependa kuingia katika sekta hii. Utamwambia nini? Mimi naweza kumwambia hii sekta ya maua. Sekta ya maua sio mbaya sana. Kwa mkulima tuseme iko na faida mzuri. Iko na faida mzuri.
Ukisema faida mzuri inamaanisha nini? Eh? Faida mzuri? Yaani ukilima, ukiuza, itakupatia kitu. Okay. Kwa huo mwaka moja ambao umerejea, unajua kumesema ulikuwa umetoweka, lakini ukarejea. Ni kipi ambacho kilikusukuma ukaamua kurudi kabisa, ile motivation inatoka wapi? Hiyo, unajua, mimi kutoka utotoni, hata baba yangu akitoka kwa detain, alikuwa anapanda maua. Akitoka wapi? Kwa detain. Okay. Detention camp. That is from 1959, alikuwa anapanda maua. Na mimi ndio nilikuwa na tun sana mwagilia maji ikiwa kwa shule. Hapo ndio kwa hivyo niliona maua, hata mimi nikiwa kwa shule nilikuwa na napanda maua yangu. Nikipata shilingi, shilingi mbili. Unasoma naye. Nasoma naye. Kwa hivyo hiyo ndio ilimotivate mimi kurudi kwa maua. Kwa maana ni hao maua tulianzana naye kitambo sana. Okay. So wakati umefanya hii, umepanda saa hii, hivi tunasubiri sasa muda gani ndio tuone imeanza kukaa vizuri? Kukaa vizuri kama kukua maua, kuanza kukua kabisa, uone ni imara, kwa sababu najua sasa wakati mwingine unaweza panda yakauke. Sana sana maua kukauka ni kukosa maji kutunzwa. Niseme kama hii, unaona hapa yuko karibu. So hapa ndio tukitoka ndio size next. Okay. Hii ni tuseme ile kuitunza ni kuweka tu maji. Na tena kuangalia hakuna kuwekwa kisinakuja kuharibu. Ama kusukumana na hiyo maua yako. Okay. Unaona inakaa mahali safi kila wakati. Sawa sawa. Hii tayari tushapanda. So huu ni hayo ma... jembe letu. Okay. Lazima tutembee naye. Okay. Kanyanga tu hapo. Okay. Kuna ubaya. Haya. So unataka tuje kwa hii? Okay. Najua tumepanda. So wakati tumepanda hivyo baba? Hiyo ndio siku ya kupanda. Ya kupanda. Hapa ni maua tofauti. Yeah. Tayari yamemaliza miezi mingapi? Tuseme hii haijakaa sana kutoka siku ile nipanda. Ni kama iko na mwezi na wiki mbili tu. Okay. Hii iko na wiki mbili, hata ukiangalia sio ya zamani sana. Okay. Iko na wiki mbili tu. Na survival rate yake naona ni kama ni 100%. Yaani yenyewe kwa maana nilipanda nikaweka maji alafu nayo kukaa na mvua. Okay. Mvua inaendelea kuwa hata sasa kuko na mvua. Okay. Yeah. Umuhimu mkubwa wa maji katika shamba ambalo tumepanda maua ni umuhimu wa maji. Wa maji ni sana sana kwa mmea. Maybe at least mara mbili kwa wiki. Na unaona umeweka maji ya kutosha. Sawa sawa. Nashukuru sana. Na inafurahisha na najua kwamba sasa ni sisi kusubiri. Hadi siku ngapi sasa ndo tujue kwamba tunaenda hatua nyingine? Hatua hiyo nyingine ni kama kwanza kukata ya kuuza. Katikati ya mwezi mbili na nusu na tatu. Taanza kukata. Na hadi kufika kiwango hiki, je, kuna hela ngapi ambazo umezitumia kugharamia hasa upanzi wake? Hiyo sana sana. Ile kitu naweza kujua ile manyua, unajua manyua nanunua kama kwa gunia. Kama hapa inaweza kwenda gunia moja, kitanda hii moja. Na hiyo gunia moja tunanunuaga kama 500 shillings kwa gunia moja. Okay. Na inaweza kuingia kwa hii kitanda moja. Baba, nimefurahi sana. Umenipeleka tangu kule awamu ya kwanza, kipindi cha kwanza, tukakuja kipindi cha pili cha kupanda. Okay. Na usafi wa shamba lako. Lakini langu la mwisho kabisa kwa kipindi hiki ni kipi ambacho kitanifanya nifurahie kazi yenyewe, hasa kuzingatia kwamba niko na 100% growth? I mean the beauty ya ua yenyewe. Vile unaiangalia ukaona vile ilivyo imetokea. Na tena ile pesa mnunuzi akija akanunua anakuachia. Okay. Na hiyo ndio furaha kubwa kwako. Hiyo ndio furaha kubwa kwa maana unaona ile kazi umefanya inalipa. Okay. Na inakuachia kitu kidogo. Sawa sawa. Yeah. Nashukuru sana. Asante. Okay. Kwa hilo. Kwako mtazamaji, unapoona tumesafiri sana kipindi cha kwanza katuelekeza tukakuja kupanda, na kile ambacho kimeshika macho yangu kabisa ni 100% growth. Katika shamba lake hakuna ua ambalo limekufa, kumaanisha kwamba hapa ni uzuri wake kwenda kuona kwamba hela zitatokea baadaye. Salia nasi kwa sababu tunakuenzi sana, wewe ni mwanafunzi wetu na utasoma sana hapa.
Kenya's gold. Kazi safi. Kazi safi baba. With a Kale handshake. No, you always have to do this. Kazi safi baba. Yeah. God, yeah. We are here. Kaka usikie. Unasikia? I know why you doing this. Ni sauti ya Kale. Ah. Usikie. Okay. Dogapo. Lakini yako tajaribu tu. Tumesafiri sana. Uliona yule yangi nani? Hiyo ni Karokol kachama chama yako ni alright. Bila shaka. Lakini kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia, tumesoma kuanzia kule tunakutana naye kwa mara ya kwanza kwa tuonyesha namna ya kukata, namna ya kupeleka ule mti ama mbegu, tunasema hivyo, lakini mche baadaye hadi tukaona sasa tunafanya ile tunaita kuhawilisha au transplant. Right. Lakini sasa matumaini makubwa ni kwamba akifanya vile tatunza vipi, ameeleza vile vile. Na inafurahisha, ijapokuwa mimi wakati tunakamilisha baridi ilikuwa imenipiga. Oh really, it was so cold, but that's Limuru. Limuru tends to be very cold. But a very interesting and well done feature helping us understand in depth the process of planting flowers, all the way from preparing your nursery to transplanting and the husbandry involved. And next week we'll go all the way to the harvesting process of flowers, so you do need to stick around for that and more. Now, one thing you need to note about flower production is there has been a decrease in the exportation to the international market, and we want to find out what are the reasons that have led us there. Is it because of climate change? Is it the market trend? Is it low production from the country? We do have a guest who will be joining us later on in the show who will share expertise, advice on the challenges and the state of flower farming in Kenya. However, before we do take our break, we do have to tease our farm joke question of the day. And today, please have fun with this one. It's an easy one. It's an easy one. So the question is, why did the bee get married? Why did the bee get married? It's a simple one. Have fun with it. And I'll give you a clue. Nambe. So, think of the pet names that you'd call your girlfriend. Yeah? Think of the pet names that you'd call your girlfriend. So, pet name ni ile jina ambayo usipomwita jina yake. Say if I was your girlfriend, if you don't call me Ngena, ile jina mapenzi. Kama so, babe. Yeah, like babes, blah, blah, blah. So, think of that. Think of all the pet names that you'd call your girlfriend, and then give me the answer to our farm joke question of the day. Why did the bee get married? Send in your answers across all our social media platforms on Instagram at Kenya's Gold. Our SMS line is 22422, and our email is kenyasgold@shellmedia.co.ke. See you after this break.